우리 옐로 무스나 우리 시지파라 하루와 이 프리조 양파티 양코키 우와칼라 우이 다우레 야후누즈완이 바무자노 디렉터와 Agid na préfère de la République, Waja Kutoa, Osanda, il y a ma prisonnier, Sanda, il y a ma. Il y a Wana Nawa de la choléra, ou coronavirus. Voilà. C'est bien. C'est bien. Ini sabuni na javel zini de ziwa nao na i corona ah moja pochon wa kula gwashi fkono na kwa pochon na ngono wengine ndai tabaruku wao wala ndona zangu stia leo tabaruku sa mbona wao leo angalia masanamu yalla masanamu ya hangali kwamba kwa marabu tuaje bani marabu haja kununua Rangé, DJ Rangé. Donc oui, ça direct. Ça direct. C'est bon. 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 C'
Voilà. Tu as le procureur. Ah oui, venez, non, non. Coordinateur de l'Europe, plutôt, procureur à Baye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Riyabani, Al-Dinala, secrétaire général GNEC, porte-parole à GNEC. DJ, Arvingi Van Mazahid Douami, coordinateur au Aïdaoula Ndjouan, à procureur de la République au Aïdaoula. Il est rigé, Rissaïdie, Wadonu Lumbane Lolo, Dunianwan, Sanda Tourjeru et les belles enfants Lumba, de Hifa de Harmal Dagolinwan, Roi Saïdie Zana, Zaurahafu, Rahafu Amili, Naurahafu Al Dagolin. Ibuze, Rimbingi enina tabaruku yahula tindibavu beto mfaini mana omrama na zia vitamini zazo tishashi. Yoma heno maramo ya asubuhi mtoshina umeneta huku. Rimbingi anina siyo za huwasa mihono, istotuwa na malalao ya huwasa mihono. Na umia mungu mba, harihifadhi na wadonu. Asirulo mwenze hoho na anyumulo mwenbunu. Babu wadu wenze rijere fanyi msaandaunu au binadamu. Babu mtari bashuntu mbarijere shivele hunu. Ini kutanga nisafikira zatu. Mpabiza zuntura para. Ilejere mwenye senu umojatu na wanyu. Umojatu na esirikali, umojatu na wananchi. Azizo, ijarimba ni tabaruku ini leo. Simia mungu mbawa hibira vira tena rijeri msaidia nzintu. Sishashi, zaidi ya zini. Uyatoka mbawa vani, uyatoka mbawa lawa wa hemula wa manjihone kemba kasi na wadono. Amin. Babu, asanta, shukuran. Nazini ritifanyao, raharma fikira moja na raisu wa idawla. Yafanyozi tumbozini. Wawadu mshukuri yani, kujishukuri ya nasi. Na humi ya mungu mba rito yafanyi zaidi zaidi. Sede vantu, kila wanu kito shinga urisaidia njuwa ni vantu. Ta mungu wari kuwe na ishari sha wadonu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkirole tafala. Watukufu. Sokia los kumashuru arvidago la prison la koki skikaur paro tukuf ulaiki mana kumana kuhuda ulani amani ya Jafar Salim Alawi domana wa siasa domana wa hii parti jilo hana u elzina la nek renove ni delegasyon kodi ampanga utukufikao uja wa huja amunasaba ya utadarisha na huwana na wali kao yorongo lao COVID-19 hautia nziali ya mafikra ya humu wa idawla ikao alataji harwe komor aina mkomor rangwalo ndani tamwenze arengel fuvulai upande uri shukuria helze langu bidhati. Et le dîner domaine Zango Kamba procure de la République. Utukufikao l'Europe paralléo. Msandikao l'Europe paralléo. Msandikao pandamwana. Udele zaone siyavani. Wapangiha. Orahafu wa mwili. Sabuna wa djavel. Na msanda wa hula. Mrama na sukari na dzia. Na msanda wa uchia orahafu. Arweldago la prison. Arato. Magurweti na lapeli. Serengo Shabaon, nambie wa Komor, amba sufa modesini, zista kizirongola, na aina mkomori kao, atote kelezo modesini lazimu wa rongola. Serengo Shabaon, nambie wa nanyangu maprizonye, uambia mba, zinikodwa vola zilo, inde
munasaba ya huwana na wado rizduka wara hafu rishinde chawili bungulini kamwa vinzi nguze na mbie wa mtuko wade rifanyo asprison ambe zombo za tola vandeo listumaini zifanyishie zifai iprizo ya koki urahafu wa iprizo uke jadidi ata wantua jovandu atanabahi itafauti ya wajana na leo na vavu seringo shabani nungomba wakatunu jovani simia mungu amba na zangina mwede za unishavani stoja mane juhudi za hii ministeri ni guvernoma ya husu ya urekebeshe prizo yatu na ura, iswe daula mihimaya heo kamba ata aina raya lu prizo aparizi hakizahe wakati ujaoro toja haru wa diskuru na huwanisa zwekoli za fanshia rangu magodoro na maulili na zangina beli o asipo shile marahaba msaanda panda mwani kamba utekeli za vanda koordinateri zilo mwananya tuka ujafa salima lao hezina la hezo mwani weparti politiki hae avenza aja sede prizon haudunga li jila o raiso he daula la usede komoro haizi nkalte zunti pia ni ruwane na wale wa coronavirus ikao lore mwe dunia na vovur sipo shile maraba wassalamu alaikum. Thank you, Muhammad bin Ali Tahirina, also the Swalina Al Fatiha. Allahumma janna min jundika fa inna jundaka humul halibun. Amin. Wa janna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun. Amin. Wa janna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Amin. Wa salli rabbi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillah. Tafsiriyo tujaribu leo zao ndio na hali kibaya na nishe